nchini yazidi kudhihirika, wakazi wa Homa Bay wakilalamikia uhaba mkubwa wa maji. Shukran jazila kwa kutenga muda wako kutazama Darubini. Hujambo na karibu, langu jina Chumba. Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @KBC Channel 1, @Chumba na vilevile @Sarafin_Robi. Watu watatu mtazamaji usiku wa leo watalala korokoroni baada ya kupatikana na vifaa vya matibabu vinavyodaiwa kuibwa kutoka kwa vituo mbalimbali vya afya katika kaunti ya Nairobi. Kwingineko, maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wamekamata watu 16 ambapo msako dhidi ya kiwanda kimoja cha kutengeneza pombe haramu katika eneo la Athi River, kaunti ndogo ya Mavoko. Khalid Abdullahi na taarifa kamili. Ilikuwa mwisho wa safari kwa washukiwa watatu walionaswa wakisafirisha vifaa vya matibabu vinavyoaminika kuibwa kutoka hospitali za umma jijini Nairobi. Kwenye operesheni ya pamoja kati ya maafisa wa kaunti ya Nairobi na maafisa wa polisi, watatu hao walinaswa katika eneo la Dagoreti Kaskazini. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitoa video ya washukiwa hao watatu. Alisema watatu hao watakuwa kielelezo, huku wakionya wakiritimba dhidi ya kuiba kutoka kwa wagonjwa. Aidha, alisema serikali ya kaunti hiyo imeimarisha umakini huku ikijitahidi kutekeleza mifumo ya usimamizi ya masuala ya afya. Wakati huo katika kaunti ya Machakos, ilikuwa siku ya 40 kwa wamiliki wa kiwanda cha kutengeneza pombe haramu katika eneo la Athi River. Kitengo cha mashirika mbalimbali kilifika kwenye kituo hicho na kuwakamata wafanyikazi 16 kwenye kiwanda hicho. Hayo yalijiri baada ya kupata habari za kijasusi kutoka kwa wananchi. Kundi hilo lilipata mihuri gushi ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru humo nchini KRA, pombe zilizopakiwa na mapipi ya kemikali ya ethanol. Naibu kamishina wa kaunti katika eneo la Athi River, Charles Wambugu, anasema kundi hilo limeanzisha msako mkali dhidi ya viwanda vya utengenezaji pombe haramu, akionya kuwa vinahatarisha afya kwa wanaotumia vinywaji hivyo. We want to warn the members of the public that as we have always said and reiterated, we should be on the lookout and so that we ensure that whatever we are taking is healthy and fit for our bodies and our health. Khalid Abdullahi, Darubini. Kwingineko ni kwa Kenya imetia sahihi mkataba na Muungano wa Ulaya kwa lengo la kupiga jeki uuzaji matunda hususan parachichi katika mataifa wanachama wa muungano huo. Kupitia mkataba huo, Kenya pia itapokea ruzuku ya shilingi milioni 240 kufadhili miradi ya kawi endelevu humu nchini, hususan ile ya kawi ya upepo na jua. Na Rais William Ruto hali kadhalika amehimiza muungano huo kuharakisha mazungumzo ya kufanikisha mkataba wa biashara kati yake na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kenya huuza 15% ya bidhaa zake katika mataifa ya Muungano wa Ulaya ambayo yanakisiwa kuwa thamani ya shilingi bilioni 400. Sure that all your partnerships, all your investments get its way into the deal book. And my commitment is that for all opportunities that are going to get into the deal book, I and my ministry will be able to follow up on a granular individual basis. Kenya na muungano huo sasa zinadhamiria kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina yao kupitia mkataba wa kibiashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao umecheleweshwa kwa miaka 6. For the EU Business Council, I want to state that doing business in Kenya is strategic and highly beneficial, literally in every way. This is why it is also important that the EU undertake a fresh push to conclude the economic partnership agreement with East African Community. Akizungumza wakati wa kikao cha kibiashara kinachoendelea kati ya wawakilishi wa Kenya na Muungano wa Ulaya, Rais William Ruto aliagiza Wizara ya Biashara kubuni kundi litakaloandaa mazungumzo na wenzao wa muungano huo ili kufanikisha mkataba huo. More than 700 people will discuss how to increase investment from the EU to Kenya.
how to increase trade between the 27 EU member states and Kenya. And I thank you, Mr. President, personally for coming and grace. Muungano wa Ulaya umesema unashauriana na Kenya kuhusu uuzaji wa bidhaa zake za kilimo, kawi isiyochafua mazingira na teknolojia kwa mataifa hayo. It is not possible. It is not prudent. It is not moral. It is not right to continue the path of coal-powered, fuel-powered growth. Mkutano huo wa siku mbili umewaleta pamoja washiriki wapatao 500 kutoka Kenya na Muungano wa Ulaya. Lengo la mkutano huo ni kufungua nafasi za uwekezaji kati ya Kenya na Muungano wa Ulaya. Kenya and the EU share the strive for a green economic transition based on innovation and digital connectivity. Benki ya Ulaya inatarajiwa kutoa ruzuku ya shilingi milioni 240 kufadhili miradi ya kawi endelevu humu nchini. Na magavana 8 wa zamani wanang'ang'ania nyadhifa za makatibu waandamizi serikalini. Magavana hao ni miongoni mwa watu 224, wengi wao wanasiasa waliorodheshwa na tume ya utumishi wa umma kati ya watu 5,000 waliotuma maombi ya nafasi hizo. Wa katibu mkuu mwandamizi uliobuniwa miaka 5 iliyopita na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuboresha utekelezaji wa shughuli za serikali na pia kusaidia hali ya kisiasa hapa nchini kwa kuzingatia haja ya kuwa na serikali inayojumuisha jamii zote za taifa hili na kuwatuza watu watiifu kisiasa. Baada ya mahakama kuu kuidhinisha uteuzi wa makatibu wakuu waandamizi, tume ya utumishi wa umma imechapisha kwenye gazeti rasmi la serikali wagombeaji 224 watakaohojiwa kwa wadhifa huo kuanzia Jumatano wiki ijayo. Magavana 8 wa zamani ni miongoni mwa wale walioorodheshwa. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae na mwenzake aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai, aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenonkulal na aliyekuwa gavana wa Trans Nzoia Patrick Haemba. Wengine walioorodheshwa ni aliyekuwa gavana wa Taita Taveta John Mrutu, aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado ambaye pia alihudumu kama katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pamoja na aliyekuwa gavana wa Tharaka Nithi Samuel Rangwa. Those people I have seen in the list are widely experienced and I'm very sure they deliver. It doesn't matter whether you are a governor, whether you are a senator. The only thing when you are given a job is to work hard according to the job description, which I'm very sure it will come out, and stick to it. Orodha hiyo pia inajumuisha vigogo wa kisiasa ambao hususan waliumia kwa kuunga mkono muungano wa Kenya Kwanza. Aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha useneta cha Nairobi kwa tikiti ya chama cha UDA Askofu Margaret Wanjiru, aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleopas Malala, aliyekuwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ambaye aligombea kiti cha ugavana cha Trans Nzoia kwa tikiti ya chama cha Ford Kenya, aliyekuwa mbunge wa Kisauni Ali Mbogo na mtangulizi wake Anania Mwamboza, aliyekuwa seneta wa Lamu Anwar Loitiptip, aliyekuwa mgombeaji wa ugavana kwa tikiti ya chama cha ANC katika kaunti ya Vihiga Alfred Agoi, aliyekuwa seneta maalum Isaac Maora, aliyekuwa mgombeaji wa ugavana katika kaunti ya Tana River kwa tikiti ya chama cha UDA Hussein Dado, aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kirinyaga Purity Ngirishi ambaye aliondoa kesi yake ya kupinga ushindi wa gavana Anne Waiguru, aliyekuwa naibu gavana wa Kisii Joash Maangi, aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Ketwa Ruguru, aliyekuwa mbunge wa Lungalunga Khatib Mashetani, aliyekuwa mbunge wa Kacheliba Maklo Munokol, aliyekuwa mbunge wa Manyata John Nyaga, waliokuwa wabunge wa Starehe Charles Kanyi Njagwa na Simon Mbugua, aliyekuwa mbunge wa Soi Caleb Kositanyi na aliyekuwa mbunge maalum Wilson Sossion ni miongoni mwa wanasiasa walioorodheshwa. The CSS, especially those who have worked as governors, those who have been politicians, who understand how the both government works, they'll come handy to help him unlock some of the challenges that the government is having. Wanasiasa wanaoaminika kumuunga mkono kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga, lakini wakageuka mara moja na kuwa watiifu kwa mrengo wa Kenya Kwanza pia wameorodheshwa. Aliyekuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo, aliyekuwa mbunge wa Wundanyi Thomas Mwandegu, aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa Migori Danita Gati, aliyekuwa mbunge wa Buori na pia naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Boniface Gatobu na aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Migori Pamela Ocheng pia wako kwenye orodha hiyo.
Makatibu wakuu waandamizi na makatibu wa wizara waliohudumu chini ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao wameorodheshwa ni aliyekuwa katibu mkuu mwandamizi wa uvuvi Profesa Mcheni Ntiba, aliyekuwa katibu mkuu mwandamizi wa elimu Colette Suda, aliyekuwa katibu wa elimu Dr. Julius John na aliyekuwa katibu wa unyunyiziaji mashamba maji Fred Segor. John Jacob Kuria, Darubini. Tunakudhamini sana mtazamaji, ndiposa tunatilia maanani sana maoni yako. Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii, kwani ni wazi. Bila shaka pale Facebook, YouTube na Twitter, na vile vile kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Lakini kwa sasa mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali. Sasa ni siku yetu ya mwaka wa 10 tangu tulinyakua uhuru wetu, na mimi nasema kwamba sababu katika ulimwengu huu kuna wengi ambao wana macho lakini kuona hawaoni, na mimi nawaambia wale ambao wako na macho waangalie si mbali, lakini waangalie katika mji wa Nairobi, waone vile maendeleo inakuendelea. Hapa tulipo, ukiangalia nyuma yenu mnaona manyumba ambao wakati wa utawala wa beberu haikuwako. About grapevines here. It's time for some dope entertainment. Hip hop zuka, hip hop zuka, hip hop zuka. Better know I've been moving the city. I want to live, I got money in the shoes. Casa masa, casa masa, niña be casa masa le. Oh, you takanini. Super mambo mbaya, nyuma na mbele iko sawa, Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723-892-654 or 0734-780-124. The education tide is changing in Kenya. 844 is slowly marching to its sunset with the entry of the competency-based curriculum. Will Kenya surmount the challenges? The Ministry of Education will move with speed to ensure that there is synergy and there is seamless transition of all our children under the new KBC education curriculum. Join KBC Channel 1 on Prime Edition on Wednesday for a special bulletin on the state of primary education in the country. Karibu tena mtazamaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC hapa Nairobi, nikiwa wako Ben Chumba. Nami Sarafina Robi pamoja na mwenzetu kwenye lugha ya ishara Lensa Odingo. Tukiendelea ni kwa kampuni ya wekezaji ya Saiton imesema inatumia mbinu mbalimbali kuchangisha pesa ili kuwafaidi ama kuwafidia wekezaji waliopoteza mali yao. Kampuni hiyo imeiambia bunge kuwa kesi mbalimbali zilizowasilishwa mahakamani zimetatiza mipango yake ya kuwafidia zaidi ya wawekezaji 3,800. Mnamo mwezi Januari, mahakama kuu iliagiza kusimamishwa kwa miradi mbalimbali ya wekezaji inayomilikiwa na kampuni ya Saiton Real Estate katika juhudi za kurejesha zaidi ya shilingi bilioni 14 ambazo wekezaji wanadai kampuni hiyo. Mnamo mwaka 2021, baadhi ya wawekezaji waliokuwa wamewekeza katika kampuni ya Saiton High Yield Solutions walishtaki kampuni hiyo wakiwatuhumu wakurugenzi wake kwa kutosimamia ipasavyo hisa zao za shilingi bilioni 10.
Kampuni hiyo ilitumbukia kwenye matatizo ya kifedha mwaka 2020 baada ya kukosa kutimiza majukumu yake kwa wawekezaji wa miradi ya Saiton High Yield Solutions na Saiton Real Estate Project Notes. Kampuni hiyo ililaumu janga la COVID-19 ambalo liliathiri mahitaji ya miradi yake katika kaunti za Nairobi na Kiambu baada ya wawekezaji kuondoa hisa zao kabla ya wakati uliofaa. Money went exactly where it's supposed to go. I think there's a member who had asked whether we put money elsewhere. No, all the money went into real estate as it was supposed to go into real estate. Each of these special purpose vehicles has audited accounts. That's why most of the allegations will be verbal. They will not be documentary evidence saying, oh, we did an audit and here is a problem. Wabunge waliwaita maafisa wa kampuni hiyo ili waeleze mikakati ambayo wameweka ili kuwafidia wawekezaji, huku baadhi ya wabunge wakishinikiza uchunguzi ufanyiwe kampuni hiyo yote. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Edwin Dande aliambia kamati hiyo ya bunge kuwa hakuna pesa zilizopotezwa na mpango wake wa malipo umetatizika kutokana na kesi zilizowasilishwa mahakamani. Since we got the preservation orders, even if you sell, nobody will buy because they cannot get title until we have lifted the preservation orders. So the affected products are not selling, the unaffected products are still selling. Mahakama Kuu mwezi uliopita iliagiza kusimamishwa kwa miradi ya kampuni ya Saiton Real Estate na kuruhusu uuzaji wa mali zake katika juhudi za kurejesha zaidi ya shilingi bilioni 14 ambazo kampuni hiyo inadaiwa na wawekezaji wake 4,000. With real estate, unless we solve the industry issues, have a regulator anchored in law, have ways we can deal with deposits, allow capital markets to function, hopefully it won't be Saiton, but there will be another real estate developer that will come here for petitions because we have industry issues that remain unresolved. Isho Kiwashira, Darubini. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba mahakama imetoa makataa ya siku 15 kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na idara ya upelelezi DCI kuwasilisha ripoti ya iwapo Maxine Wahome atashtakiwa kuhusiana na mauaji ya dereva wa mbio za magari Hassan Khan au la. Mahakama pia ilikubali ombi la mawakili wa familia ya Assad la kupinga kufungwa kwa faili ya kesi hiyo bila uamuzi iwapo Maxine anafaa kushtakiwa kuhusiana na kifo hicho au la. Tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ataamua iwapo Maxine Wahome atashtakiwa kuhusiana na kifo cha dereva wa mbio za magari Hassan Khan. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Bernard Ochoi alisema afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haijatoa maagizo yoyote kuhusiana na kesi hiyo. For the better part of the investigations, the respondent they chosen to keep silent or remain silent and await the decision of the DPP and the investigating officer. Hapo awali, makachero walikusudia kumfungulia Maxine mashtaka ya kumjeruhi vibaya marehemu, lakini wakabadili kauli baada ya Hassan kufariki hospitalini kutokana na majeraha alipata baada ya wawili hao kukabiliana. Wakati huo huo, mahakama pia imeagiza maafisa wa polisi kurejesha nyumba Hassan alikuwa akiishi kwa mmiliki, kwani imekuwa chini ya ulinzi kwa kuwa eneo la tukio hilo. Maxine ambaye alikuwa mpenzi wa Assad alikamatwa tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana baada ya makabiliano yaliyosababisha Assad kulazwa. Kwa sasa Maxine ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Bentro Njue, Darubini. Kwingineko ni kwa baadhi ya wakazi na wafanyabiashara katika mji wa Homa Bay wanatoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kutoa suluhu la kudumu kwa tatizo la uhaba wa maji katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema mradi ulioanzishwa hivi majuzi wa kusambaza maji katika eneo hilo haujafanikisha waliolengwa. Uhaba wa maji ulikumba mji huu miezi kadhaa baada ya kufeli kwa mradi wa maji wa Homa Bay uliokusudiwa kumaliza tatizo hilo. Wakazi wengi wanasema wanakumbana na changamoto si haba hata kupata tu maji ya matumizi ya nyumbani. Na sasa wanailaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kupuuza kushughulikia ipasavyo tatizo hilo.
We don't have water for washing, for cooking and everything. So, why don't you help us with water? Tunaomba serikali atusaidie na maji safi. Ukiangalia hii maji hatuwezi kunywa. Kuna uhaba ya maji ni kidogo. Saa zingine wanakuta watu wanakunywa hii maji ya lake, which is not so healthy kwa watu. Tunahitaji maji ingine safi, maji mzuri. Kama kuna vile serikali ya kaunti inaweza itusaidie na maji ya kukunywa. Lakini mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Homa Bay Dan Okech anasema hali hiyo inachangiwa na vifaa duni vya usambazaji maji katika kaunti hiyo ambavyo anasema vinahitaji kubadilishwa. To ensure that water reaches everyone and everywhere, first you must overhaul the existing infrastructure, either from the national government, from the county government, and from our partners, development partners. You can't work without these interventions. Mamilioni ya Wakenya wanakabiliwa na uhaba wa maji, huku wengine wakilazimika kutembea mwende mrefu kutafuta bidhaa hiyo adimu katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Katika kaunti ya Wajir, maelfu ya wakazi wanahitaji kwa dharura msaada kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Na hali hiyo ya kiangazi imefanya maisha kuwa magumu hasa kwa watoto katika eneo hilo, wengi wao wakiathirika na utapiamlo. Viongozi wa sehemu hiyo sasa wanatoa wito kwa serikali na washirika wake kuchukua hatua haraka kunusuru maisha ya wakazi wanaotaabika. The county government is doing a lot. It is overstretched. It is now beyond its limit. It is really devastating. We therefore request more help from the national government and also the non-government organizations. Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara ambapo halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa bioanuwai itaandaa mkutano ya hadhara kutoa uhamasisho kwa Wakenya kuhusu vyakula ambavyo ni vya kisaki ambavyo vimeibua mjadala mkali kuhusu usalama wake. Baadhi ya viongozi wameunga mkono ukuzaji na matumizi ya vyakula hivyo na wamehimiza wabuni sera kuweka mikakati ya kuhakikisha kampuni zinaweka nembo kuashiria ikiwa bidhaa zao zina vijenzi kisaki ili kuondoa hofu inayogubika matumizi yake. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari zetu za biashara. Kenya iliondoa marufuku dhidi ya vyakula kisaki mwezi Oktoba mwaka jana kama njia moja ya kuhakikisha taifa hili lina chakula cha kutosha. Hii ni kufuatia ukweli kwamba vyakula hivyo vinaweza kustahimili magonjwa, wadudu na kiangazi, huku mavuno yake yakiwa ya kuridhisha. Hata hivyo, wanaopinga matumizi ya vyakula hivyo wanadadisi athari zake kwa mazingira na uimarishaji vyakula. Ni dhahiri kwamba ipo haja ya kutoa uhamasisho kwa wananchi ili kupunguza tetesi kuhusiana na vyakula kisaki. If this is true, I don't understand really. How did we get to a point that a country that has enjoyed GM in medicine and everything else is struggling with GM food? Kwingineko, Wizara ya Mashirika na Ustawi wa Biashara Ndogo na za Kadri imetia sahihi mkataba na Baraza la Magavana kuwezesha na kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima ambavyo ni nguzo muhimu katika utayarishaji na uzaji mazao. Waziri katika wizara hiyo Simon Chelugui anasema chini ya mkataba huo, serikali za kaunti zimeazimia kufungua vitovu vya utoaji habari na mafunzo kwa wadau wa sekta ya kilimo. We shall formulate relevant policies and revamp our operations. And as you are aware, the agricultural cooperatives played a pivotal role in processing and marketing major crops. Hatimaye, nyumba za kukodisha kwa muda mfupi zinaonekana kupendelewa na wawekezaji ambao wanatafuta faida kutoka kwa biashara ambazo zinaweza kustahimili mabadiliko ya mfumuko wa bei. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya ujenzi ya Mvida Home Samuel Keruki amesema hitaji la nyumba hizo almaarufu airbed and breakfast katika miji linaongezeka kwani ni rahisi kuzitunza. Best segment today in real estate is the affordable. Again, that is a no-brainer. Just given where the market is, the demand for rental is deep. So be a landlord in the affordable space. Andrew Kiro, Darubini, Nairobi.
Enjoy a selection of the best. Regina Ray and Tingazi. Bado hujamwambia unamlike. Umerealize jamwachilia mkono kutoka nikuje hapa. Love blossoms in Mexico with the Trier sisters in Las Bandidas. I beg you, please don't go. I want you to be the happiest man in the world with a woman who appreciates and respects you. An array of music rave. Make me lie when I don't want to. Blues. You are my everything. Two local gems. And we sit to chat with the Diambo. I can't even tell whether you're looking at me, seeing me, with the Louis Vuitton. Classic comedy. Makono tu. Mashabiki. Say that again. Enjoy the Divas programming this February only on KBC Channel 1. Kenya's watching. Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kikosi cha Kenya kilichoandikisha matokeo bora kwenye mbio za dunia za nyikani mjini Bathurst, Australia kinatarajiwa kurejea nyumbani leo usiku. Kenya ilinyakua tena taji ya dunia kwa kunyakua nishani 10, 6 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba. Nishani 6 za dhahabu zilijumuisha 3 za timu na 3 za wanariadha binafsi. Kenya ilinyakua nishani ya dhahabu katika kitengo cha wanawake kupitia kwa Beatrice Chebet, kitengo cha wanaume chipukizi kupitia kwa Ishmael Kipkirui na mbio mseto za kupokezana. Aidha, Reynold Kipkorir alinyakua nishani ya fedha katika mbio za wanaume chipukizi, shaba kupitia kwa mwanariadha Agnes Jebet Ngetich na Pamela Kosgei katika kitengo cha wanawake na wanawake chipukizi mtawalia. Githurai Cheetahs ziliandikisha ushindi wake wa 9 baada ya kuilemea Kiambu Plackers alama 65 kwa 38 kwenye mechi ya ligi kuu ya mchezo wa kabadi inayoendelea katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani hapa Nairobi. Ligi hiyo itatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano yajayo ya kimataifa ya kabadi itakayoandaliwa nchini Bangladesh mwezi Machi mwaka huu. Githurai Cheetahs ilinyakua alama muhimu baada ya kuilemea Kiambu Plackers kwa alama 65 kwa 38, huku Rogers Omondi akitajwa kuwa mchezaji bora kwenye mechi hiyo. Teamwork ni muhimu. Tumekuwa tukipiga zoezi mchana, tunawako our defense sana. Reading inakuanga tu ya wawili ama moja, but mainly ni defense. So tumekuwa tukitrain ndio tupate ushindi. Alafu communication pia muhimu kwa first leg tuliwagonga. Second leg my players wamefanya some mistakes tu, zimetucost a lot, especially second half. Hiyo imefanya to lost to kafungua hiyo gap second half. Kwenye mechi nyingine, chuo kikuu cha Nairobi kilipoteza alama 62 kwa 43 dhidi ya Kawale Giants, huku chuo kikuu cha Kenyatta kikilaza Kasarani Lions kwa alama 67 kwa 58. Ligi hiyo itakamilika tarehe 28 mwezi huu, huku mechi za mkondo wa pili zikichezwa mwezi Mei. Timu zitakazochukua nafasi za mwisho zitashushwa ngazi kwenye ligi hiyo. Ligi hiyo itatumiwa kuchagua timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano yajayo ya kimataifa ya kabadi yatakayoandaliwa nchini Bangladesh mwezi Machi mwaka huu. Kingori Mwangi, Darubini Michezo. Mechi za raundi ya timu 16 bora za kuwania taji ya klabu bingwa barani Ulaya tarejelewa leo usiku, ambapo mabingwa watetezi Real Madrid watakuwa ugenini kuchuana na Liverpool ugani Anfield. Kocha wa timu ya Liverpool Jurgen Klopp anaimani kuwa vijana wake wataandikisha matokeo bora licha ya kusuasua kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Timu hizo mbili zinapatana tena baada ya kuchuana kwenye fainali ya kuwania taji hilo msimu jana. Klopp huenda kumshirikisha mshambulizi Darwin Núñez na ambaye amefunga mabao 11 kwenye mashindano yote